Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python programming language na tayari tupo katika mada ya list. Tumeweza kupeana utangulizi katika video iliyopita kuhusiana na sequence, tukaona aina za sequence ikiwemo hiyo list. So leo tutaanza moja kwa moja kwa kuangalia list ni nini na kuona mifano ya list tukiwa katika VS Code editor yetu na tukiandika baadhi ya kodi ili kuweza kueleweshana vizuri. So kabla ya yote wacha nitengeneze folder nyingine kwa vile ndio tunaanza kuingia rasmi katika hii list. Folder hili wacha tuliite sequence. Okay, simple sequences. Na ndani ya folder hili tuanze kwa kutengeneza faili yetu ya kwanza ambayo tuite list.py. Simple kama hivi. Okay? So kwanza tufahamu list ni kitu gani. Tulipeana utangulizi huko katika video iliyopita, lakini wacha niweze kuongezea kidogo hapa. List ni aina ya object inayoweza kushikilia vitu vingi vya data vilivyo katika mpangilio fulani. Moja ya sifa muhimu ya list ni kwamba ni mutable. Kuna hili neno hapa, wekea bolded, mutable. Yani unaweza kubadilisha maudhui yake wakati program inaendelea. Ndio maana ya mutable. So list ni mutable. Tutaenda kuona huko ndani na utaelewa vizuri kwa nini tukaamua kuwa ni mutable. Lakini vile vile list zinaweza kubadilika ukubwa wake kwa kuongeza au kupunguza, kuondoa vitu vilivyomo ndani ya hiyo listi. Na hii inaifanya kuwa ni dynamic data structure. Unajua katika Python data structure tukizungumzia tunazungumzia masuala kama hayo ya list, tuples, dictionaries, set na vitu vingine. Sasa miongoni mwa dynamic data structure ni list. Kwa sababu yake hiyo ya kubadilika ukubwa, tunaweza kufuta kitu kilichomo ndani ya list, tunaweza kuweka kingine ambacho hakikuwemo lakini tunakiongeza na unakuta inabadilika ile list yako. Hiyo ndio list kwa ufupi. Sasa tuangalie jinsi ya kutengeneza list. Simple jinsi ya kutengeneza list, tunatumia haya mabracket ya square, tunaita mabano ya mraba. Okay, kwa mfano tunakuwa na jina la list yetu. Let's say even underscore numbers. Tunahitaji list ambayo itakwenda kuhifadhi even number. So tunaweka jina la list yetu ambayo linafuata sheria zile zile kama unavyo naming a variable. So even underscore numbers, tunaweka square bracket zetu hizi. Unaona haya mabano ya square ndio ambayo tunayaweka. Then humu ndani kunakuwa na vitu ambavyo vinaitwa elements. Element ni zile data, value ambazo zinahifadhiwa katika hiyo list, ni ule mtiririko wa hizo data zilizohifadhiwa katika list hiyo. Kwa mfano hapa even numbers tutaanza na 2, okay? 2 kutenganisha baina ya element moja na nyingine, data moja na nyingine unaweka comma. Then 4, 6, 8, 10. Okay, tupo na list yetu ya even numbers kutoka 0 hadi 10. Na hivi ndivyo ambavyo inaonekana. Kwa hiyo zingatia hizi mabano ya mraba tunasema square bracket, na pia hizi zilizomo ndani tunaita kama ni element, ndio hizo value zetu. Kwa hiyo huu ni uandishi wa list unavyokuwa. Na hapa tumeandika list ambayo imehifadhi namba ndani yake. Lakini list sio kwamba ndo tena inahifadhi namba tu, hapana. Una uwezo hata wa kuhifadhi maneno. Okay, kwa mfano let's say tunataka tuhifadhi majina ya watu. So tutaandika names sawa jina la list yetu. Usisahau square bracket zako ndani humu, kwa vile maneno majina ya watu ni string, tunaweka quotation zetu kama ni single ama double. Then unaanza mfano Muhammad, then comma, unatenganisha baina ya element moja na nyingine, value moja ama data moja na nyingine. Then hapa let's say tupo na John, tupo na okay Ali, lakini tupo na let's say Amina. Okay, usisahau quotation. Then let's say tupo na Joseph. So tayari hapo unaona tupo na list mbili. Ya kwanza ambayo imehifadhi nambari tupu, lakini ya pili imehifadhi string. Na hivi ndivyo list inavyoandikwa. Na ukiachilia kuwa kuhifadhi data ambazo zinafanana, mfano string na nambari, lakini pia unaweza kuweka mchanganyiko. Uko na list ambayo
imekusanya mchanganyiko wa data kama ni nambari ama string, vyote viko sehemu moja. Kwa mfano, let's say tupo na jina la list yetu ambayo ni info sawa, tunaweka info za Muhammad humu. So nitaanza na quotation ambayo string yangu ya Muhammad itahifadhi. Nitatenganisha baina ya element yangu moja na nyingine ambayo nataka kuiweka. So Muhammad ana miaka 28. Okay, nitatenganisha na koma. Kumbuka hii Muhammad tumetenganisha na kuweka quotation kwa sababu ni string, lakini hizi ni nambari, kwa hiyo haina haja ya kuweka hizi quotation. Then ukiachilia miaka yake, namba yake, ID yake, let's say ni 150. Simple kama hivi, dot let's say ni 76. Kwa hiyo hapa unakuta kuna mchanganyiko wa data. Tupo na string, tupo na integer data value na tupo na float data value katika listi moja. Vyote hivi unaweza kufanya ukiwa na listi yako. So nadhani unaona umuhimu wa listi sasa. Ingekuwa hapa tunatumia variable, basi variable ingekuwa na uwezo wa kuhifadhi kitu kimoja tu. Kama ni jina, basi ichukue jina moja tu. Labda tuwe na name 1, name 2, name 3, umeona. Lakini list tayari inatuwezesha sisi kuhifadhi mchanganyiko wa vitu, kuhifadhi vitu zaidi ya kimoja. Okay? So acha tuweze kuona jinsi ya kuonyesha listi zetu, kuprint. Simple tu, hakuna kitu kigumu. Python ni very simple kuweza kujifunza na kufanyia kazi. Tunatumia ile print function yetu, and then ndani humu tunaita tu jina la list yetu ambayo tunahitaji kuprint. Let's say nahitaji kuprint hizi even number. So nitaandika hapa even number iprintiwe. So hapa nikirun program yetu na unaona tayari inatoka listi yetu ya even number. Lakini pia unaweza kuprint hata hizi nyingine ukaona, let's say to print nazo tuzione. To print hii ambayo tumeita names na to print hii ambayo tumeita info. Simple. So acha ni run tena. Okay, kama unavyoona tayari tumeweza kuprint list zetu na zimetoka kama hivi. Okay? So ni very simple list, the way ambavyo unaweza kuiandika na unaweza kuiprint out, kuona ile the way inavyo display kama hivi ambavyo nimefanya mimi hapa. Jaribu huko na wewe ili uweze kuona the way ambavyo unaweza kutengeneza list yako kwa mara ya kwanza na jinsi ambavyo unaweza kuiprint out na ukaona inavyo display. Lakini pia tumalizie kwa kuweza kuangalia namna gani sasa tunaweza kutengeneza listi kwa kutumia method ama function maalum ya list ambayo tunapatiwa katika Python, ambayo hii inatuwezesha kuweza kubadilisha vitu kama vile iterable kuwa katika listi. Nini inamaanisha? Acha niweze kukuonyesha hapa. Okay, acha nifute hizi kwa sasa. Then hapa acha tutumie mfano, tutumie range. Unafahamu range inatupatia kama list ya data ama value. Sasa zile una uwezo wa kuziweka ndani ya listi, zile namba ambazo utatumia iterable ama ya range kuweza kuzipata. Kwa mfano, tupo na numbers, jina la list yetu ambayo tunahitaji. Tunatumia function ya list. Unaona? Kumbuka functions siku zote inakuwa na curly braces kwa vile tunaicall hii function. Tayari ni built-in function ipo katika Python. So tumeicall, tunaweka range function yetu ambao range nayo ina act as a list kwa sababu inatupatia iterable value. Okay? Namba nyingi tunakuwa inatugaia. So 5. So hapa kinachoenda kufanyika, hii namba, okay, wacha tuweke kwa vile list ni wingi, wacha tuweke s numbers. Hii numbers inakwenda kuchukua nambari range ya 5. Na kumbuka hii function ya range tukiweka 5 inaanza kuhesabu kuanzia 0 mpaka 4 na zinakusanywa zile namba ambazo ni 5 na 0 ikijumuishwa. Wacha tuweze kuprint tuone ita display vipi. So print number. Okay? Run programu yetu kama hivi ambavyo unaona imeenda kutolewa ikiwa katika listi inaanza 0 1 2 3 4. Ndio hii range ya 5 inatupatia value hizi. Na kumbuka 5 as a 5 haitolewi. Nadhani tumejifunza katika video zilizopita kuhusiana na hii function ya range. Lakini unaona hapa sasa hivi tumepata value zetu hizi. 0 nayo ikijumuishwa ndio inakuwa hii index 1 2 3 4
5. Tutakapofika katika index hapo mbele muda so mrefu tutaweza kufahamu vizuri zaidi kuhusiana na hizi namba, kwa nini zinatoka hivi na kwa nini zina display na ile namba ya mwisho haionekani. So nadhani tumeweza kuona kwa kutumia hii function ya list the way ambavyo unaweza kutengeneza list kutoka katika object nyingine, mfano hiyo ya range. Very simple kama hivyo. Jaribu huko, kama kuna sehemu utakwama, itakukwaza, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment tukaweza kusaidiana. Na range nadhani tunakumbuka una uwezo kuweka value 3 humu ndani, I mean argument. Kuna ile ya kwanza ambayo unaanza nayo, let's say 1, comma, inakuja ile ya mwisho ambayo unayotarajia kwenda kufika, let's say 10, comma, na step kama unahitaji kuweka unaweka huko mwisho. Tunakumbuka nadhani kitu hiki tayari tumeshaweza kujifunza. Na sasa hivi hapa nikirun, angalia kitakachoenda kutokea. Imeanza 1 kwa sababu ndio starting point yetu ya hii object yetu range, lakini pia ikaja 3 kwa sababu inaachana step by 2, then ikaja 5, 7, 9 na ndo mwisho wa hii list yetu tuliweza kuipata kwa kupitia hii table yetu ya range, zile values zetu. Very simple kama hivyo. Nadhani leo tuishie hapa, nisikuchoshe sana. So list ni sehemu muhimu sana katika Python, na kwa sababu zinaruhusu kuweza kuhifadhi na kufanya kazi na data nyingi kwa urahisi. Ni rahisi kuweza kutengeneza, kutumia, na zinaweza kushikilia data za aina tofauti kama tulivyoweza kuona. So tutaendelea kujifunza zaidi kuhusu jinsi gani ya kuongeza, ku-add list, value katika list yako, kufuta value fulani katika list ambayo ipo, lakini pia kuweza kubadilisha maudhui ya list yako. Let's say unahitaji list yako isihifadhi tena string, hifadhi nambari, unaweza kufanya hivyo. Kwa kuna vitu vingi vya kuweza kujifunza hapa. Kidogo kidogo tunaendelea kuweza kupiga hatua. Video inayofuata tutakuja kuingia sasa katika jinsi gani ya kuweza kufanya operation mbalimbali katika hizi listi zetu ambazo tunakuwa nazo. Simple kama hivyo. Asante sana. Like video hii, subscribe kama bado hujasubscribe YouTube channel yangu, na ili usiweze kupitwa na video ambazo nitakuwa nikituma, ni muendelezo hichi ambacho tunajifunza, gonga alama kengele ili uweze kupata notification unapo-upload tu video ambayo ni muendelezo hapa tulipoishia. Asante sana, tukutane katika video ijayo.